Tunanyanyasika kwa upande wa mikopo. Yaani utakuta mtu unachukua hela, rejesho kubwa, biashara zenyewe mbaya, hazitoki. Kwa hiyo ukishakuwa huna rejesho, ina maana kwamba utafatwa. Kwa hiyo kina mama tunaona nyumba chungu tunazikimbia. Na ukishakaa nyumbani inabidi wakufuate na tokeo hapo utanyang'anywa vitu. Sasa kama utanyang'anywa vitu utakuwa umefanya nini?